yule mzee wa hili kanisa alikuwa amefungwa jela, alitoka siku ya Monday na ako hapa pamoja na sisi. Wacha na familia yake waje hapa, kwa sababu tulitumana na Mungu akatembea, hawa wazee wakaongea huku na wakaongelesha mahali huyu mzee alikuwa amefungwa, na sasa huyu mzee amerudilia familia yake. Mudhuri yoyo ona we mudurume na uri arata arume, bwana asifiwe, ona uri arata arume urarutirwo jera nikihi. Ni kusimama kwenye mnara uone lile litakalo tendeka. Umefurahi? Unasikia aje? Nzuri. Baba alikuja? Ako wapi? Baba ako wapi? Ulikuwa umesema atolewe wapi? Jela. Na sasa alitoka? Mulipikia baba nini wakati alikuja? Mulipikia baba nini? Mama. Ulikuwa unaniombea, si ndio? Ulisema baba akitoka jela utaniombea. Sasa niombe. Mungu nakuomba. Wewe ni magalia bishop Ben Mafuta. Wala anamusu kumuangalia vibaya. Toa gani yako dusha mdomo na mnyamazi. Huyu mtoto amewakataza kuniongelelea vibaya. Kwa hivyo kuanzia leo msiniongelelee vibaya.